Na ningetaka kusema challenge yetu kama wana matatu, hata watu wa bodaboda wako katika hiyo sekta, watu wa maridoo wote na sile zako ambayo sio zimeakilishwa katika ile yetu ya Kenya. Challenge ya watu wa matatu ni eti sisi sasa mafuta yako njuu. Number 2, sile leseni tunalipa katika Kenya yetu. Ukiingia kwa gari ya matatu iko na barua kama 5. Kuna kitu inaitwa RSL, Road Service License, kuna inspector sticker, kuna parking fee ya county, kuna sile PSV za mandereba na good conduct. Sisi tumewekewa vitu mingi ambavyo hatuwezi kujimundu katika maisha yetu. Hata kusomesha watoto ni shinda. Ninaomba Deputy President atakapoingia katika kiti, sababu we are 100% kwa maombi yetu na kwa ile ushirikiano tuko nayo, akiingia tu and then muangalie mambo ya revenues ambazo tunalipa kama wana matatu, ambao sisi kwa sasa hatunjiwezi kabisa, hatunjiwezi, and then mtuteremshie mafuta and then mpunguze revenues ile tunalipa, na ninaamini tutaendelea kuinuka kimaisha. Hiyo tunasema bottom up, tutaanza hapo kwa matatu, mtu ateremshiwe revenue, tuwe baru barua tunazozilipa ni barua ambazo tunaweza kulipa, insurance inalipwa bei kali, sisi nakuambia ni kama tumekwisha. Bwana Yesu asifiwe. So tunaomba serikali yetu inapoenda kuanza, tafadhalini kutoka kwa member of parliament waende watu akilisha pale vizuri, ili tuweze kupunguziwa revenue tunazozilipa katika serikali yetu ya Kenya.